kijana unaweza kupita karibu na yule. Unie bank pombe ajana naye. Siku ni za mwisho. Mungu akikuja wewe unaharibu wale wale wake, atakujua kwamba habari yako. Unakuja hapa ya kwamba Mungu anakupenda. Bwana salamu ya wokovu. Bwana hii salamu ya wokovu. Nasema kwa ngoja kwa salamu ni mrefu na bali. Mungu anakupenda. Mimi nakama skini jamani cha maskini wa roho. Msijasema ni maskini. Nimesema maskini wa roho. Mwaleshe Mungu ana. Wacha kwa.